Okay, here we are at the Bamburi Public Beach, which is also called the Pirates Beach in Mombasa. And it's a day that it's a Sunday. Yes, you can see so many people. They are here at the beach, and as I being informed is that the ocean has taken a walk. That is the story that we have been hearing. During the morning, the waters really go all the way up to India. They go very far, and they are just, you can see the white waves. It shows that the waters are now coming back. They are coming back up to this point where I'm standing. You will be seeing the water come all the way up to this end. People are there inside there, young and old, and there are so many of them because now lifting of the sea means that they can take a walk. They can also venture inside the water. And I just want to get an interview with my friend Conrad, who has been working with us here, taking us through various areas. Now I want to talk to him to hear the story about the ocean and also the movement of the water, evening, morning. So, Conrad, nataka kuongea na wewe kuja upande huu bwana. Tukue huku ndiposa tupate kusikika vizuri. Na ningependa kusikia kutoka kwake Conrad ambaye ni mkazi wa eneo hili. Atueleze hii mambo ya maji iko namna gani, story yake bwana. Tumekuwa tunafuatilia sana, kushikie. Kwa sasa hivi maji huja paka huko juu lakini kwa wakati ya asubuhi maji huenda kutembea. Bahari yaenda kutembea. Hiyo ndio mastori tunaambiwa kutoka kitambo kwamba bahari inaenda kutembea. Sasa imetembea, watu watembea ndani, lakini baadaye maji huja narudi. Narudi. Na vile inatembea, vile ambavyo wanasema inatembea, inaenda umbali gani hadi katika mataifa gani vile stories zinasema? Wanasema inaenda India. Mpaka India. Wanasema inaenda India. Sasa hivi unaona utokea hapa paka huko unapoona hakuna maji. Watu wanatembea tu. Na hiyo yenye inaonekana waves za maji za white inaonekana bahari inarudi kutoka matembezi. Inatoka kutoka matembezi. Sasa inakuja kwa nguvu sana. Kwa nguvu sana, sasa inakuja ikirudi polepole. Na ikikuja na nguvu hivyo, hawa hatima yao ni ipi? Manake naona bado hawaonyeshi dalili za kutoka. Inakuja na nguvu, watatoroka, watawatoa huko, ni ya nguvu sana, inawaua wengine. Kumetokea visa vyovyote vya ajali kutokea hapa baada ya bahari kurejea vile inavyokuja hivyo? Ni nadra, lakini kwa bahati mbaya mtu akiwa ametoka bara kikuja kama hajui mambo ya hapa, wengine huwa wanachukuliwa na maji. Wanachukuliwa? Wanachukuliwa. Kuna visa vyote ambavyo umepata kushuhudia labda ama? Kwa visa mingi, lakini kwa moja sasa hivi unasikia kuna mtu amechukuliwa maji, lakini kuna wale watu wenye wameweka wale divers wao wanaokoa. Yaani wale huwa wanabaki hapa wanaona bahari inarudi kutoka matembezi, lakini yeye baada amekatalia, baada anaona ni wakati. Anasikia raha tu, yeye anataka kukaa ndani ya maji. Na wakati inapoondoka hivi, kuna dalili zozote za kuachwa kwa samaki hapa, watu wakaokota ama samaki pia hufuata maji? Samaki hubaki kwa maji, lakini uchafu wote kama coral reefs, hizo shells huwa zinaokotwa katika upande huu kwa sababu yanakujwa na ile nguvu ya maji. Naona kuna boats zimekuja mpaka all the way mpaka hapa. Bahari inaporudi nyumbani hapa pia zinafuata maji ama wanatorosha wanarudisha kwa ufuoni? Hizi boats ni zile za watu hapa ya kufanya starehe. Sasa maji yakikuja yakirudi inafungwa upande huu. Inawekwa upande huu. Okay. So kwa kiasi tunaweza sema kwamba kwa siku mzuri unaweza kuwa na idadi ngapi ya watu? Manake leo ni siku ya Jumapili na naona ni wengi kabisa. Wao wanakuwa wengi kabisa na bado wanakuja. Kufika jioni kutakuwa hapa na watu kama unaweza kuwa watu kama 2,000 hivi. Na huwa inasaidiaje katika biashara hapa, haswa utalii? Wananchi unaona vitu wanauza kule, vyakula. Watu wanapata pesa, wanakopesha viti, hizo tires za kucheza, costumes, vyakula, inachangia sana. Na unaona kama serikali ya kaunti hapa na ile ya kitaifa wamefanya vizuri katika ku tap into this tourism potential, ama unaona kuna vitu ambazo wanapendekeza labda wafanye ili wapate kuimarisha utalii hapa na watu wapate kipato? Mimi naona serikali haijafanya sana kwa sababu unaona vijana wengi hapo wamekaa tu, wangefunzwa mambo ya diving, ya kufanya nini, wao wakipata mapato kidogo hapa kuliko kutegemea watu ya nje.
Asante sana. Huyu ni rafiki yangu Conrad Wanyama, ametueleza mengi kuhusu eneo hili na masuala zima ya maji kuchukua mkondo ya matembezi. Mastori ambayo tunasikia hapa katika eneo hili la Bamburi Public Beach ama Pirates Beach, na bila shaka mtafurahia sana kupata hadithi zingine ambazo zinasemekana katika eneo hili kuhusu hadithi ya hii maji hizi. Hii maji unaona hapa iko na hadithi kubwa sana, mpendwa mtazamaji, na ndiposa unaona wananchi wamefika kwa wingi sana mpaka ndani kule. Naona jamaa anavuruta. Hello sir. Hata hasikii anavuruta kitu yake, anataka aingie naye kwa maji. Nimempeleka juu kabisa, anataka akikalia na mbeba. Tueleze kuhusu hiyo yenye tumeona yenye Jaka anachukua kwa picha. Hiyo ni aina ya mchezo ambao uko kwa maji ambao inakuwa control na hizo kamba. Sasa ana control na hizo kamba, anaweza enda umbali kama wa mita kama 300 ndani ya maji akiwa kwa maji. Lakini ni mchezo ambao ni hatari kwa sababu ukiteleza kidogo inaweza kupata babaya. Naona hata vile anavuruta ni kama ishamshinda tayari, maana hataki hata kuongea, inamtesa kweli. Kweli ni kitu hatari, lakini weledi wenyewe wanaijulia. Wanajua vile wanaitumia. Naona inalala yombo hivyo. Anatumia hizo kamba. Tumia hizo kamba kufuta, kuweza kucontrol. Ukiangalia kuna zingine kwa maji huko unaweza ona zinaendelea. Zinaonekana huko kwa maji, zinaonekana huko. Kwa hivyo inaenda na upepo, na iwapo atafili vipi ndiposa apate kukalia hiyo kitu apate kuendelea. Sasa saa hii vile anaenda hivyo amemaliza, anajaribu kuirudisha chini aende chini. Taanza kufuta alafu iende chini. Kumetokea ajali zozote za hawa wenye wanasema ikimteleza inaweza ikaleta shida. Sasa zingine kuwa na utelezi uanguka hapo ndani na wengine wakazimia. Sababu ya upepo na hali ya kushtuka. Asante sana bwana Conrad. Habari zenu kaka? Mwazima? Story gani mko nayo kuhusu eneo hili bwana Bamburi? Wewe una story ipi kuhusu eneo hili? Umaarufu wake unatokana na nini hasa? Yaani hali ya hewa vile iko. Na pia ni ukiwa unasherehekea na wenzako, yani weekend huwa unasikia umetulia, yani kwa sababu wiki mzima wewe uko huku na huku. Lakini ikifikia weekend kama unakuja kutuliza akili. Unakuja unatuliza akili kabisa. Unaridhika. Na bahari imeenda wapi sioni? Bahari maji imeenda wapi? Maji kujua pahali maji imeelekea huwa ni ngumu kidogo, lakini yaani mbona haionekani hapa? Sababu saa zingine utaipata imefika hapa mahali tumesimama. Wewe unaona kama imeenda wapi maji? Hiyo ni siri ya Mungu, hatuwezi jua. Siri ya Mungu. Lakini kwako maji imeenda matembezi? Hapana. Hapo pahali kwenye wewe inapotelea ndo hatujajua. Hamjawahi jua? Hatujai jua. Inasonga tu mnapata mko na nafasi mnatembea hapa. Wewe anapotea ikifika masaa kama saa 7 saa 8 hivi inaanza kurudi tena. Na saa hizi ni karibu saa 10, kwa hivyo imechelewa? Haijachelewa. Bado inaingia mpaka kitu kama saa 12 hivi itakuwa inafika. Itakuwa imefika na itakuwa inatoka. Na ukiangalia inatokea upande gani? Ukipondi na mkono inatokea upande gani hiyo maji? Inatokea huko deep sea huko. Huko eneo la India. Nikipiga hivi mkono si ni eneo la India? Wenyeji wanasema nini kuhusu maji hiyo, hali ya maji kutoweka na kurudi? Hapa wenyeji wanasema nini? Ni matembezi ama ni nini? Si matembezi. Ni nini? Yaani huwa iko tu hivyo, yani haieleweki yani. Haieleweki. Waitwa nani boss? Kevin nani? Kevin Safari. Kevin Safari. Wewe unasafiri? Hapana, mimi ni mkazi wa huku tu. Mkazi. Umekaa hapa muda gani? Nimezaliwa hapa. Okay. Umeshawahi shuhudia ajali zozote kutokea hapa, labda maji ikirudi hivyo kutoka matembezi yake labda ikaleta ajali? Bado.
Okay. Nashukuru sana. Wewe unaona utoe wito gani kwa serikali kuhusu eneo hili? Wameishughulikia vilivyo katika kutega uchumi nyinyi mpate kazi, ama unaona bado kuna jambo wangeweza kutekeleza? Mimi naona wameshughulikia vizuri, uchumi huko. Uchumi huko. Wewe unapata ngapi kwa siku hapa? Mimi sifanyi kazi huku yani. Huko nimekuja tu kujienjoy tu. Okay. Hi, how are you sir? Enjoying the place? Okay. Asante sana Bwana Kevin kwa kuweza kutuongelesha. Yes, we have heard from Kevin, we have heard from Conrad. We are still here at the Bahari public beach or Pirates beach, and you can see so many people in the waters still swimming, others taking photos and all that. It's like family picnics are happening here every weekend, and we are just following up on this story of the waters taking the walk, and you can see it's coming clear because Conrad has told us clearly about the water going away and then coming back later in the evening. And Kevin has almost confirmed it also by saying that it's a phenomenon that they don't believe. They don't just understand how it happens, because it's very miraculous that the waters can go away for some time so that people can do all manner of things here, do some sports here, but in the evening the waters come back again with waves and they just occupy. Up to this point that I'm standing, you'll see water as high as 3 meters, and it will be hitting those waves until people now have to move the other side. They have to move upwards because the water is coming. Water sports is going on. You can see there there are some boats that are racing boats. Yeah, inside the water there. Yeah, speed boats. Those are speed boats. I don't know whether we can zoom a little bit. Can zoom to get that. If you can zoom a little bit to get that speed boat there. That is it. There. It's really going very, very fast. Can you see it? Yeah, there it is. It's going very fast, like a speed of 80 kilometers per hour. It's going very, very fast. And now, wacha tuone. Naona wanadada wanafanya michezo mbalimbali hapa, wanafanya michezo mbalimbali. Hii kama naweza pata baadhi yao wakaongea. Hello boss, sasa naona unafanya kazi poa sana hapo, unazidi kuwafurahisha hao wanadada na maji inazidi kutukaribia. Wewe ni mkazi wa hapa? Mimi ni mkazi wa hapa. Sasa tuseme hii bahari imeenda wapi kutokana na maneno ya wakazi hapa, kama unaweza nieleza kidogo? Pengine nimalize hii kazi alafu then nikuelezee vizuri kuhusu maji kupotea, na naona inaanza kurudi. Hii ni nature ya hiyo ocean yenyewe, mara inakuja maji alafu then inapungua. Kama sasa asubuhi kulikuwa kuna maji, sasa ndio inajaa. Sasa ndio inajaa, inaanza kurejea. Sasa ndio inajaa sasa. Wakazi wanasema imeenda matembezi. Haijaenda matembezi. Wakazi tu wanasema kuwa hii it's nature ni cause sasa hii inajaa alafu then kuna time ya kuwa ukikuja hapa waga utapata maji hakuna kabisa. Sasa ni vile maji sasa imejaa kwa sababu hii ni muda mwafaka kwa hiyo maji sasa inajaa. Okay. So itajaa hivi mpaka jioni ndio irudi tena sasa. Kuna wakati labda kumetokea ajali yoyote mwananchi akapatikana hapa kabla maji kujaa vizuri akachukuliwa? Sawa, acha nimalizane na hii kazi. Maliza na yeye bwana. Sawa. Asante sana. This story about the water taking a walk is becoming very true and real. That guy is also telling us that it has gone away, but it's a phenomenon that they cannot believe how it happens, but it's coming back again. Yeah, mnaweza ona maji sasa ndio hii imefika hii kiwango. Tukiteremsha kamera vizuri ndio hii vile waves zinakuja, mtazamaji. Unaona yanakuja, yanarudi hadi mahali nimekanyaga mkuu sasa. Naona ndio hiyo ni ocean inafika na itajaza mpaka hapa mpaka juu. Naona inakuja.
Inakuja na ikikuja hivyo inarudi na wananchi polepole, inarudi na wananchi polepole, vile inavyokuja hivyo inarudi na wananchi polepole. Mnaona mahali nimesimama sasa, niko mwisho wake, ndio hii inanifikia kwa miguu, inazidi kukuja na inasonga na sisi tu polepole, tunasonga tunarudi. Hii ni hadithi ambayo wananchi mpaka sasa hawaamini vile inatendeka, lakini Conrad ametueleza vizuri sana vile inavyotendeka, na unaona tu vile inavyozidi kupiga. Manake mchana ilikuwa imeenda karibu kilomita 3 ndani kule, ilikuwa imepotea kabisa, but now you can see the water coming back with the waves, na imebeba takataka zote kutoka huko deep ocean kule, inazidi kurejesha huku pole. Wananchi nao wanazidi kusonga. Kuna wengine vichwa ngumu bado wako ndani kule kabisa, mpaka wataenda kuondolewa na security by force, lakini sisi hatutaki kuwa katika hali kama hiyo. Niposa tunaona mahali tuliko ndio hizo zinakuja pole inakuja, na ikifika baada ya 1 hour hivi, baada ya saa 1:30 hivi, maji itakuwa imefika mpaka kule, na hapa pahali tumesimama tutakuwa ndani ya maji kama mita 3 juu, itakuwa imepanda kama mita 3 juu. Kwa hivyo mtazamaji, ni mambo ya hapa Bamburi Public Beach, ambapo inajulikana vile vile kama Pirates Beach, ambayo inaendelea hapa. Boss, habari? Ndani kuna kaaje bwana? Mimi sijakanyaga huko. Uko sawa kabisa. Uko safi. Wewe ni mvuvi ama ni? Hapana, mimi ni muogeleaji tu. Wewe ni muogeleaji. Kuna hadithi ambayo inafuatilia wakazi hapa, wanasema maji vile ilikuwa imeenda matembezi. Sijui wewe unasema nini? Maji ilikuwa imeenda matembezi, lakini sasa hii ndio maji inarudi. Ndio inarudi kutoka matembezi. Ndio maji inarudi sasa. Na matembezi yenyewe inaienda umbali gani? Hapa ilikuwa kama kilomita 1 na kitu, hakukuwa maji hapa. Hakukuwa na maji. Sasa hii inaanza kurejea. Imeanza kurudi sasa. Na wewe ukiwa diver hapa, naona ni kama wewe ni diver. Majina kwanza utatueleza. Mimi naitwa Mwai David. Mwai David. Umekuwa hapa kwa muda gani sasa Mwai? Mimi nimekaa hapa sana. Mimi mkaanji wa Mombasa. Sasa nilikuwa nimekuja ku relax tu hapa kwa maji. Na ushawahi okoa wananchi hapa, labda maji imupate kama bado anacheza hapa na mkaingia kumuokoa? Wengi sana. Ushawaokoa wengi sana. Wengi wanakujanga hapa, wanaingia kwa maji na tunaokoa. Sasa ni nini huwa inatendeka? Hawaelewi kwamba maji yanarudi ama ni kiburi? Unajua wanadamu ni wale. Anamwambia kitu saa zingine asikii. Wanadamu ni yule tu. Namwambia maji inakuja, lakini nataka kwenda kwa maji marefu. Basi. Na labda hajui hata kuogelea. Hiyo ndio shida kabisa. Ni visa vingapi hivi labda kwa mwezi mmoja ambavyo unaweza kuwa umepata hapa kwa wananchi kuzama? Si mingi sana. Saa zingine si mingi sahi. Sahi si mingi sana. Sahi ni kama maji haina shida sana. Lakini kuna wakati kulikuwa na shida, lakini sahi ni watu wameanza kuelewa kidogo. Maji ikianza kukuja, watu wanaanza kutoka. Kuna wote visa ambao wamefariki labda maji kuchukua kabisa na wasiwahi patikana? Si karibuni, lakini mwaka uliopita kuna Wahindi walianguka, lakini pia waliokolewa wengine, lakini ingawaje 2 walikufa. Pole sana kwa hilo. Nasikia lingine ni watu wa bara wakifika huku wengine hawafahamu, wanaingia kiburi na wakapatikana huko mwisho huko. Saa zingine kama wakati kuna ile peak December hapo unakuanga na hiyo shida. Lakini saa hii shida si mingi sasa. Si mingi sana saa hii. Ndio hivyo. Ndio kweli. Kwa hivyo wakazi wako na haki kusema kwamba hii bahari huwa inachukua matembezi, inaenda matembezi kule India na jioni ndio hii inarejea. Hiyo ni ukweli kabisa. Maji wanaenda kutembea, inarudi baadaye. Wakati mwezi iko kubwa, sasa hii maji ni mingi sasa hii kwanza. Inakuwa mingi. Na ndio hii waves zinatufikia mtazamaji. Vile ndugu yangu anapoongea hapa, mnaona ndio haya yanarejea kutoka kwa matembezi yake. Kwa hivyo ni hadithi ya ukweli kabisa. Maji huwa inaenda kutembea. Hiyo ukweli kabisa hiyo. Ni ukweli kabisa. Na imefanya hivyo kwa miaka mingi. Hiyo ni kutoka dunia iumbwe. Hiyo maji imekuwa ikienda kutembea, maji inarudi. Inarudi. Sasa ni masaa ya kurudi. Asante sana kakangu. Ukikaa pale nitafute tukunywe soda. Naenda kukaa hapo juu tu. Sawa?
Nimeshukuru sana. So mtazamaji, umepata kuconfirm my friend Conrad here told us a story that has been confirmed by a local, and this is a confirmed issue because kitengo hiki kinajulikana kama let's confirm. Jack, tafadhali angalia vizuri tuko sawa. This is the confirmed story kwamba it is true. Maji haya kuchukua matembezi asubuhi yakaenda, na ndio haya yanarejea. Conrad, nasema nini kuhusu dhibitisho hilo la huyo jamaa? Amesema kuhusu vile alitualimbia maji inachukua mkondo ya matembezi na ndio haya yanarudi kutoka India. Vile ndugu yangu amesema mambo ilikuweko tangu dunia iumbwe. Hivyo ndivyo iko. Unaenda kutembea yarudi. Inarudi. Na sometimes irudi kwa hasira. Mtu akikatalia hapo ndani basi inamchota. Maji inamchota kwa sababu inakuja na nguvu kwa sababu ya upepo. Sasa huchukuliwa na hizo waves, wengine wanapata shida. Unaambia nini watu wetu kutoka Western, Nyanza, North Rift, wale wa bara kule, Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, Kitale, Eldoret, wapi Pokoti kule wanapokuja huku? Sababu nasikia hii bahari inawachukia sana watu wa bara. Kifika kama wafuati sheria basi wakikuja wawe watulivu, wasikize wenyeji wanawaambia namna gani. Sababu wao hawana yule weledi wa kuogelea katika maji. Sasa wakuwe watulivu na wakuwe kila wakati wakuwe na mtu wa kuwasaidia. Kwa hivyo vile amenieleza kwamba wakati mwezi unapokuwa juu pale maji naye yanakuwa mengi, na ndio haya tunayaona, na sisi tunaongea mtazamaji, tukisonga yanazidi kutukaribia, tunasonga, hatutaki tupatikane kwa shida. Kwa hivyo unazidi kuwashauri kwamba hii bahari ina hadithi zake na itikadi zake, na ni kama hii ina uhai tu, ni binadamu hii. Wanasema bahari ni safi, kila kitu kwenye kwa bahari ni safi. Waona uchafu inakutoka huko, inaletwa huko ndani, ni kusafi. Hata wenyewe hapo wanasema hata ukicheza huko ndani ufanye nini ndani ni safi. Wanasema bahari ni safi. Kila kitu ni kizuri ndani. Jago anaweza chukua hizi picha za hii uchafu Conrad anaongelea, inaletwa yote inatoka na bahari inabaki ndani safi. Wanasema kila kitu ni safi. Kwa hivyo uchafu ndio hii inatoka deep sea, inarejeshwa polepole na ni mingi. Matawi, dead items, nini wanasema hata mtu akikufa kule kwa maji, kifa kule kwa maji, akianguka ndani ya maji ataletwa tena mpaka huku. Watampata hapa, hawezi paki ndani. Na watazamaji, tusikie kuhusu hii story ya mtu anapofariki akiwa ndani ya bahari. Conrad, unasema kunatendeka nini? Mtu akikufa ndani ya bahari, kama hataliwa na samaki ama mnyama yoyote, atarejeshwa tena paka hapa bahari, hapa nje ufuoni. Hawezi kaa huko ndani kwa sababu wanasema bahari inabaki iwe safi. Hivyo vile Mungu alipanga. Bahari inabaki ni safi, uchafu inatoka huko. All impurities are here and it has to remain clean, remains inside there. Uchafu ndio hii inaletwa mtazamaji, na vile Conrad anasema hata iwapo mtu yeyote atafariki huko ndani ya bahari, itamrejesha ama mnyama itamrejesha all the way mpaka huku ufuoni, ndiposa bahari ibaki safi. Hizi hadithi za Indian Ocean, bahari la Indian Ocean, ni hadithi gani nyingine ambayo unafahamu kuhusu bahari hii bwana Conrad? Hadithi kuhusu wakaazi wa hapa ndani. Zamani walikuwa wanasema kwamba bahari ina wenyewe, kwamba kuna roho za kulinda maji ambazo mimi sijathibitisha, lakini wanasema usiku huwa tunakuwa na masingaumbwe hapa. Wanakuwa masingaumbwe hapa. Ndio pozo unaona usiku wanawaambia watu tokeni kwa maji. Inabaki na wenyewe. Wenyewe hatujui nini inabaki, lakini wanasema bahari ibaki na wenyewe. Hivyo tunaambiwa. Kuna mamalikia, mawafalme, maprince hapa ndani. Wanasema ndio sababu unaona wanasema kuna wale mamalikia vile unasema maprince, wale wa maji, walao washikilia maji. Ndio. Na wanakaa? Hatujawaona lakini wanasema wanakaa. La mwisho kabisa, kuna watu wengine wanasema kuna itikadi nyingine ambapo unaweza tazama hii bahari usiku ukaona kitu kama moto umewashwa tu kama kwa juu ya maji hivi. Moto ni kama kitu kinapikwa. Sijui kama nyinyi pia mmepata kushuhudia hadithi hiyo. Vile hizo ndo stories zenye zinaendelea, wanasema bahari ni ya wenyewe. Sasa iko connected na ile yenye unasema. Kwamba hatujui
kama wanapika huko ndani ama wanaishi namna gani, lakini wanasema bahari ina wenyewe. Yeah. Kwa hivyo sisi ni wageni tu, tupate kusonga, tuache maji izidi kukaribia. Naona wananchi wanazidi kurudi, manake waves pia zinazidi kuongezeka, na ukiangalia upande wa left mtazamaji, inazidi kuwa more deeper. Ukiangalia upande wa left mtazamaji, inazidi kuwa deeper hivyo inazidi kuwa deeper. Kama unaweza pindua kidogo kamera mpaka upande wa chini kule unaona majengo kadhaa, na jengo moja hiyo ni hoteli ambayo sijui kama naweza zoom. Ile ni hoteli ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Hiyo ni hoteli ambaye ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hiyo upande ule. Alafu katikati nayo hapo ni ya rais wa sasa William Samoei Ruto. Hiyo sasa ni hoteli ya Mheshimiwa William Ruto, na hiyo ya huko chini ni ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Basi wamekaa hapa, wameweka biashara hapa katika beaches, na ndiposa unaona kwamba biashara huku inazidi kunoga mtazamaji. Wanasiasa wengi wakifaulu basi wanakuja kuegeza, na hiyo ni vizuri. Kuegeza katika taifa lako ni jambo zuri sana, tena it's very very patriotic kufanya hivyo katika kuegeza katika taifa lako. Mtazamaji, sipendi kuendelea sana, manake naona bahari inazidi kurejea kutoka matembezi yake, na vile Conrad amesema ni safi. Unaona hata hii mtu alikula mtu alikula hapo madafu, kula madafu ndio yeye inapigwa na bahari, inarudishwa huku, bahari lazima ibaki safi. Kwa hivyo unaona madafu inapigwa, hii mfuko wake ilibaki, hiyo mgomba ya madafu ilibaki na inapigwa na bahari kabisa. Alitupa ndani ya maji, inapigwa, uchafu yote inarudishwa huku. Ukiangalia hii line hapo unaona uchafu inawekwa kwa mstari. Inawekwa kwa mstari. Kama tunaweza pata picha ya aina hivi ama hivi, tupate hivyo. Hiyo yote uchafu inasongeshwa, tena ikikuja tena wevu ingine itasongesha tena ipande juu, mpaka ifikishe mwisho kabisa. Uchafu yote ibaki huko mwisho mahali wananchi wamesimama huko, na hapa mahali tuliko itakuwa ni maji within the next 1 hour hivi, manake maji yanazidi kurejea, wananchi wanazidi kusonga, wanatoka ndani ya maji wanazidi kurejea. Basi hiyo ni story ya Indian Ocean, the stories and intrigues and tales about the Indian Ocean, ambazo tumesikia mengi kutoka kwa wakazi hapa wakitueleza mambo ya maji haya, ambapo mambo ya kuenda matembezi India yakirejea, sasa ndiye yanarejea. Mambo ya mioto kuonekana juu ya maji nyakati za usiku, wanasema labda kuna wenyeji wanapika, wanakaa ndani ya maji. Zote ni hadithi za bahari hii ya Indian Ocean, na hapa tuliko ni Bamburi Public Beach, ambayo inajulikana vile vile kama Pirates Beach. Zidi kusubscribe katika ukurasa wangu wa YouTube Robert Wanyonyi, na uzidi kupata new content as it emerges. Basi utakuwa kwanza kutazama content yangu hapa. Tunazidi kuwaletea mengi, the tales of the African continent, the hidden stories, yote ni hapa katika ukurasa wangu wa Robert Wanyonyi YouTube channel. Kwa niaba ya mpiga picha wangu ambaye ni Jackton Odhiambo, alafu yule ambaye tumemhoji hapa Conrad Wanyama, pamoja na wakazi wengine wa eneo hili la Pwani, ningependa kusema habari boss. Tunaweza ongea kidogo? Nikikamilisha makala yangu nilikuwa naona unapita. Unaitwa nani kaka? Naitwa Alibaba. Alibaba. Tumekuja hapa kuangalia hii bahari yenu. Tunaona inarejea, ilikuwa inatoka wapi? Hiyo ni siri ya Mungu mjomba. Hiyo ni siri ya Mungu. Hata hamuelewi vile. Hatuelewi maji yanatoka wapi wala inaenda wapi. Wakazi wameniambia maji haya yana uhai na yameenda matembezi yanarejea. Wewe unasema nini? Nasema hivyo mjomba. Unasema hivyo, hebu angalia kwa kamera. Unasema hivyo kwamba yametoka wapi matembezi yake? Yametoka India. Yametoka India? Yamekuja Kenya tena. Yamerudi Kenya. Yamerudi Kenya. Kwa hivyo ni safari ya kama kilomita ngapi ikitembea? Kwa ukweli ni kilomita mingi ambazo hatuwezi jua. Hamwezi jua. Na mbona hili linatendeka hivi?
Maeneo mengine pia maji hutembea? Maeneo yote ya bahari. Ya bahari. Si hapa peke yake. Kwa hivyo yakirejea hivi yataweza fika wapi mpaka leo jioni? Mwisho ni hapa hapo. Mwisho hapo juu. Sasa mahali tumesimama tuko ndani ya bahari. Tuko ndani ya bahari hapa. Itafika usiku, labda nikiingia hapa nitamezwa na maji. Usiku inafika pale kwa viti sasa. Huko juu. Usiku inaongezeka maji kuliko mchana. Umeshawahi shuhudia hatari yoyote, labda mtu akachelewa ndani ya maji na ikirudi hivyo vile na waves zinakuja hivyo ikammeza? Hapana. Kwa sababu gani? Giza ikianza kuingia, filimbi huwa inalia kwa lifeguard. Wanapiga filimbi. Watu wanatoka. Kwa hiyo hakuna hatari yote hapa. Hakuna hatari yote. Okay, na story nyingine ni kuhusu sometimes unaona mioto kama juu ya maji nyakati za usiku. Watu wanasema hao ni malikia na masultani wanapika hapo ndani chakula chao. Sijui wewe umepata hadithi hiyo? Kwa kweli sijapata. Lakini umeona mioto? Bala shaona, lakini si moto. Sio mioto. Ni nini hiyo? Yaani unajua huko kuna mashetani pia huko ndani. Hii ni bahari nyingine hii. Lazima utaona vituko huko. Utaona vituko? Sababu ni ulimwengu nyingine ile. Okay. Ni ulimwengu tofauti kabisa. Sawa. Haswa hiyo eneo linaonekana maji ni blue ama black. Huko ni hatari. Huko maji ni mengi mjomba. Ni mengi. Ndio hizi unaona hapa chini. Huwa zinatolewa kutoka pale. Inaletwa huko. Na current. Alafu hadithi gani nyingine yote ambayo umesikia kuhusu bahari hii? Bahari hii kwa kweli ni watu kuogelea, sijasikia hadithi ya kutisha. Lakini hiyo umesema majini pia yanaishi hapo kwenye ni nyumba za wenyewe hizi. Ni nyumba za wenyewe. Ni kweli. Naona ikakuja na nguvu mpaka ikakufikia. Imekufikia kabisa, hii inakuja. Bado inaongezeka hii. Unashauri nini haswa watu kutoka bara? Huwa wanafika huko hawana ushauri, wanapatikana sometimes wanakuwa trapped hapo ndani. Ushauri ni kujichunga tu. Mwanamke kujichunga, mwanaume kujichunga pia. Ukifanya mzee unaweza drown. Naam. Unaitwa nani? Ali Baba. Yes. Nashukuru sana Ali Baba kwa kuongea na sisi. Asante sana. Mtazamaji, tumeatifisha naye Ali Baba akitueleza, akithibitisha yale ambayo tulikuwa tumeuliza eneo hili, na ni ukweli kwamba it's true, this ocean takes a walk. The walk is all that we want to know. How many kilometers of the walk it does? How far does it go? Because 3 people have confirmed, Conrad, Alibaba, and the other one was called Kevin. It goes all the way to India, then it's coming back. And as it comes back now, you can see people also following. The waves are white over there and the water is black, showing it's very, very deep. With full force, it's coming. And as it does so, people are also moving with the water. They don't want to be caught by surprise, because when we came here initially, we started this documentary, they were there inside, like 2 kilometers inside, but now you can see they are just like 100 meters, 150 meters, they are still coming back with the water, and they don't want to be caught. On the other side, you can see it's getting deep and black, and people are also being seen moving inside towards the shores, because they don't want to be caught off guard by these waters. And we also don't want to be caught off guard because the waters are coming back from the walk, as the locals say. Nasema asante sana, zidi kusubscribe katika Robert Wanyonyi. Continue subscribing on Robert Wanyonyi YouTube channel for these stories, strange stories and tales from the African continent. I want to sign off and allow you to continue watching the rest of the documentary and also hear about the tales and stories and the funny stories about this area. All because we want to give you the true story and the emerging story as it comes and develops. Thank you very much. Until another video crops up, continue subscribing and continue watching the other videos on my channel. I'm Robert Wanyonyi. Bye bye. Yeah.